tumefuruta chini kuanzia dini mpaka leo. Tumukae chini basi. Tupate ile mlisema kuna pap na tumalize. Tumesikizana? Baba chapa. Mimi ndio ichacha security hapa. Vile mnaleta mnakataa kubanga line na mnaleta iko wapi excitement hapa? Karibu ni staki karibu watu ine hapa. Nitahakikisha nitaweka hawa ndani. Kama sio hivyo sitafanya hiyo kazi, hii kazi haitafanyika. So mimi kwanza leo nafikiri Madam SCC ndio chairman yetu atangaze vile atafanya. Lakini mimi nitahakikisha iko watu ine hapa. Wataripoti kwa ofisi yangu mbele kwa DCI. Mumeuliza muelezewe inquiry ni nini na nani atalipa na nimewapatia hiyo nafasi. Mumeelezewa. Bado kuna watu wengine wanaleta matakwa mengine, masharti mengine. Mara mnaleta mambo ya ambayo haiko kwa agenda ya siku ya leo. Kwa hivyo, kwa sababu tuliomba tufanye kura kwa amani, lakini mumekataa kufanya kura kwa amani. Kwa sababu tumesema wale ambao wana support inquiry waende pande hii. Tumesema mpange laini, hakuna laini imepangwa. Mimi ndiye naendesha. Nataka kuomba tuende nyumbani. Wale wanachama wamekalia viti na wamepatikana na hii makosa, wakae chini wa implement hii makosa ama waangalie hii makosa. Na tukiangalia ile makosa ilionekana kwa ile inspection report, ya kwanza ilipatikana kuna deni ya milioni 66 yenye ilikopwa na management bila idhini ya mkulima wa Murue. Na tukaambiwa na ile report hii mandeni ni kupanda inapanda, na wakati tumeuza kahawa yetu kila mwaka tunakatwa milioni 11 inalipa interest ya ile deni. Namba 2, kuna Murue iko na factory 4 na tayari hii management ya Murue imefungua factory nyingine ya 5 ambaye hatujui wakulima wa factory namba 5 ni akina nani. Ile kahawa inauzwa factory namba 5 inatoka wapi? Management ni akina nani na wenye wanakula hiyo pesa ni akina nani? Namba 3 ni ya kwamba ile inventory book ama ile inaonyesana asset ya mkulima inaonekana Murue hakuna. Kwa hivyo tunaogopa kuwa ile ma title deed ya society yetu ama asset simeenda kwa bank sikakopa ile maroon. Ndio saa hii tumependekeza atungetaka wale wamesikwa na hii mashinda wakue ndio na implement hii maneno, sababu kulingana na sheria ya Kenya kama mtu amekamatwa na makosa anafaa akue kamete ama manjimbo. Kwa hivyo ndio tunasema munya akunje ili atua ichukuliwe kulingana na Cooperative Act. Na sasa election ilikuwa inaingilia wapi? Okay, election inakuwa inaingilia juu kuna watu walikuwa wanapendekeza kukue na inquiry kwa hizo sayate ya Murue. Ili ile ripoti ya Murue ilisomwa na officers wa commission wa Cooperative, kuna mahali walisema kuna mambo mingi sana hawakupata kwa society ya Murue. Sababu kwa society ya Murue hakuna inventory book. Ndio wakasema kuna mambo mingi sana hawakuona. Na ndio sisi kama wakulima tulipendekeza ni vizuri kukue na inquiry ifanywe Murue ili tunjue ni akina nani walikopa hii loan, ni akina nani walikula, ni akina nani walipeana nguvu ya kukopa, na hiyo pesa imekuliwa na akina nani. Ili mwenye amekula hii pesa alipe mwenyewe. Ndio sasa ikakuwa kuna pendekezo mbili ya inquiry na inspection. Ndio siku ya leo tulikuwa tumekunja kuvote inquiry na inspection ili tuone itachukua mkondo gani. Na ndio imeonyesha sana leo watu wa inquiry ndio wamekuwa wengi zaidi
na imependekeza tukue na inikwale kwa Murue. Inasemekana kama wakulima tunajua ya kwamba Senate kupitia Senator wa Embu Njeru Ndwega akiwa chairman wa Ngirikacha walipitisha masociety yote ya kahawa ifanywe inquiry. Na ile inquiry inafanywa Murue, hakuna pesa inatolewa na mkulima. Pesa yenye itatolewa na serikali. Sababu ni pendekezo ya Senate ikiwa imeongozwa na Senator wa Embu Njeru Ndwega. Kwa hivyo ile kitu iko Murue ni kukua kuna changamoto eti kwamba inspection imesoma kuna ukora umefanyika hapa Murue. Ndio sasa umeona siku ya leo Murue ndio inaanza kwa inquiry sababu kumeonekana kuna ukora. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wakulima hakuna shilingi hata moja mnaitishwa sababu serikali ndio inasimamia inquiry. Nataka mimi naitwa Vinjini ya Ndapiro Njoke, ni mkulima wa Murue. Nimesikitika sana leo kwa sababu tulikuwa tukunja tufanye inquiry na implementation tofauti. Na tumeseparitiwa na watu wa inquiry wamekuwa wengi. Lakini hatujajua what has happened there in between. Ili kuwe ati hakuna kofoti, hakuna kukauntiwa kwa sababu ati watu wame make noise. Hiyo, it is a hidden agenda. Hiyo ni hidden agenda. Kiti ya pili ni ati management. Hata wakiwa awako kwa society, payout itatoka. Ni lazima itoke kwa sababu tuko na bookkeeper, tuko na general manager. Na ni wale wanaweka records right. Sasa watu wasitanganywe ati hakuna payout, hiyo ni uongo. Sasa sisi tunauliza serikali tusaidie kuwe na inquiry. Na inquiry hairipwi, msitanganywe inquiry inalipwa. Hakuna kulipwa, hiyo ni uongo kwa sababu tumefanya investigation tayari na tumeambiwa hakuna pesa ya kulipa inquiry. Na hata tukilipa hatuwezi kulipa kama zile pesa wamekula. Kuna kundi dogo tu ambao inataka kuharibu hizo zati. Kwa maana wakiambiwa na watu wa serikali wakae na wafanye namna hii hawakuati. Sisi sasa tukaonelea mkutano umalisike mpaka wakati nitaitana mkutano tena. Asante. Society serious imefanywa inquiry hapa Embu. Hakuna society hata moja wakati huu imesimama. Sote silikusanya.